Babi TV, sukuma kete, ushindi lazima. Marafiki ni watu wa muhimu na watu walio kuzunguka ni watu wa muhimu sana katika maisha yako na maisha yangu pia. Lakini aina ya watu walio kuzunguka wanaweza kuwa na faida au kuwa na hasara. Si kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Kuna wengine wanaweza kuwa ni marafiki lakini wakukurudisha nyuma. Ni vema kuwa makini sana juu ya kuchagua au kuwa na aina fulani ya marafiki. Kwa sababu rafiki yako anaweza kuakisi au wewe unaweza kuakisi tabia za rafiki yako. Kwa hiyo wale waliokuzunguka wanaweza kukujenga au kukubomoa. Ama kama utajifunza mabaya kutoka kwao, basi maisha yako yanaweza kuwa mabovu sana. Kwa ni vema kuwa makini sana na marafiki. Facebook Babi TV, Instagram Babi TV. Usiache kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Babi TV. Subscribe.